We are joining the broadcast from Bamburi, exactly at Mwembelegeza village. This is a village that woke up this morning to sad news. There is a body of a girl aged between 20 and 23 who was found dumped behind this tree. They're saying, according to residents, they're saying that she might have been killed somewhere else and her body brought here. And according to the details that we've gathered, she's only identified by one name called Sandra, and she lives around the area in Bamburi, to be specific, at Zandani. And still, the villagers do not understand why her body was brought all the way to this place and dumped. But according to some of the details that we also gathered in the morning, is that she might have been allegedly raped before her body was brought here and left this particular place. We're told that police have already been informed and they're yet to come and collect the body and, of course, conduct investigations and find out exactly what and rather who were behind her. This heinous act. The residents here who woke up this morning at around 6 a.m., those are the people that found that particular body there, and they raised an alarm. And as you can see, that tens of residents are already milling around this place trying to find out exactly what's happening. And it is a place that people who are living here say that it has been a while since they experienced cases of insecurity, and they are calling upon police to speedily investigate this particular incident and ensure that the perpetrators are brought to book. Gladys, let me quickly engage one of the residents to just briefly tell us what happened and, of course, what he has also gathered concerning this particular incident. Joapa tafadhali. Kwanza kabisa ningependa ujitambulishe kwa majina, waitwa nani, alafu tueleze kitendo hichi ambacho kimetokea. Kwa majina kamili naitwa Ali Mvua. Mimi ni chairman wa community policing Kiembeni station. Mwendo saa 12 nimepata simu, nikaambiwa kuna mwanamke ametupwa. Na nikaja nikakweli nikashuhudia, na yule mwanamke alipokuwa ameangushwa hapo alikuwa yuko uchi. Kafanya kufunika nguo. Ni kama ambao wamemnajisi. Na ni hawa watu ambao wamefanya tendo hichi, si hapa, wametoka naye huko na wakaja wakamdampu hapa. Na huyu msichana ni maarufu, huwa ni mtu wa maeneo, lakini aliachana na hiyo tabia. Mama yake akampeleka college, akamkodishia nyumba, ushasikia. Lakini sasa onekana hii kitendo kilifofanyika ni kwamba alikuwa wako kwenye starehe zake, na hao waliomfanyia ni lazima ni watu wanamjua, na yeye anawajua, wakaona wamalize kabisa kule kumtupa hapa. Alafu pia tunaambiwa kwamba kuna madai kwamba huenda alidhulumiwa kabla hajauawa. Yeah, kwa kweli mimi nimekuja kuona vile nasemekana hizo sehemu zake za siri zilikuwa ziko wazi. Wengine wanasema ametiwa chupa, wengine sasa sisi hatukutaka nini kwa vijiji tumfunike nguo. Kwa hivyo sasa polisi wakija au huko madaktari watakapokwenda kuangalia ndio watajua hiyo. Lakini tulimpata sehemu zake za siri zilikuwa ziko wazi. Yeah. Asante. It is a sad day for these people here, and those are the details that are coming up. And as you can see, that is a police vehicle that is already here at the scene, and of course they're here to collect the body and of course record also statements from the residents. And I believe that those are the details that they will be using to commence their investigations and find out exactly who committed the crime. Gladys, we will be covering and following up on what will be cropping up from this incident and of course other regions within Mombasa County and the larger coastal region, and we will be updating our viewers as soon as we get updates.